wabunge wa Likoni na wananchi wa Likoni, kwa majina naitwa Elijah Wafula. Nimekuja kusimama hapa kulani kitendo chenye kimetendeka kwa wiki chana, ambaye alitekwa nyara na kadhulumiwa na karepiwa kupitia kwa viongozi wenye wako hapa Mombasa na wanashika watu wakiwadhulumu, wakiwafanyia mahovu. Mchuo ya kwamba Kenya watu wako huru, walileta kitu inaitwa democracy. Mtu anaweza kujieleza. Na ikiwa ya kwamba unachia mtu amekosa, mpeleke kwa sheria. Kama utateka mtu nyaro, wende umdhulumu, mfanyie kinyamo, mfanyie mahovu, wewe sio kiongozi hata mbele ya Mungu na jini ya dunia. Namaliza hapo. Haya. Mimi. Naongea kama mbunge wa Likoni. Naitwa JKF Kennedy, mbunge wa Likoni. Nataka niongee ile kisa ya Mombasa kuhusu yule kijana na Abu Swamad. Lazima kama sisi citizens wa Kenya tuheshimiane each other. Yeyote asikubali atumiwe vibaya, kwa sababu muhimu ni maisha. Hiyo ndio kitu muhimu. Masomo si kitu muhimu. Kuwa blogger si kitu muhimu. Maisha ndio muhimu. Saa hii tunaona kwenye social media ya kwamba inasakuleti ya kwamba kuna jama moja hapa Mombasa, mwana blogger, anasemekana alifirwa. Sio ndio kitu inaendelea? Naita hivyo, alifirwa. Jambo kama hilo hatutaki kuona kwenye media tena. Mwisho, kama kitu imetokea, kwanza tutafute suluhisho. Tukiweka mambo yote ambayo court ndio suluhisho, atupeleki Kenya mahali pazuri. Kwa sababu judge ni judge akiwa kotini. Akitoka kotini ni mwanadamu wa kawaida. Kwani judge hawezi kuzuia mtu? Sasa katika hiyo mambo ambayo alikuwa anamalizia ni hivi. Kufanya kosa si kosa. Bali mwenye ndarudia hiyo kosa mara mbili tatu, ni atazidi achukuliwe hatua. Yule kijana aondoke mahali yuko, waende waketishwe na Abu Swamad wa ndani wake. Wasuluhishe hiyo mambo, hii mambo itoke. Na wana media, kuna mambo zingine mkiona, msiweke tu kwenye social media. Hatuoni vizuri. Ni kitu ambayo itakosa heshima hata sisi wenyewe. Mimi natumia social media. Mtoto wangu pia anatumia social media. Akiona hiyo kitu atanielezea. Mimi naona pamoja na watoto wangu ni heshima kweli. Ningekuwa rais leo ninge ban social media yote. Tubaki na waandishi wa habari ambao mamuzeni unachunguza kwanza ndio unapeperusha. Hizi vitu ambao italeta vita bure. Italeta mauaji. Kabla idaleta mauaji, jameni tuangalie, tukome na mahali imefikia. Nimemaliza hiyo. Thank you very much, wabunge wenzangu, bunge la wananchi Mombasa County. My name is Benjamin Wafula. Today I'm happy to be here to contribute towards the national affairs of this country. Number one, I'm talking about the incident that happened to huyu kijana wa Mombasa. It is very, very traumatizing. Kitu ingine mbaya sana. Hata kama mtu amekukosea kiasi gani, chukua sheria. Hapana chukua sheria mkononi. Take action. Kuna polisi wako Central Police. We have police Makupa. We have police Nilikoni. Hata kama mtu amekutukana, take action. Take the legal process. Si ati sasa kwa sababu wewe ni mtu fulani uko na mamlaka, kwa sababu ya kura kidogo yenye tulikupatia chusi, sasa unachukua sheria mkononi ya kuenda kufanyia mtu mambo ya unyama. You sodomized that boy. It is very, very traumatizing for this government. In the eyes of the government of Kenya, kwamba hii mambo ya kutulumu wale watu ambao hawana sauti katika society
imekuwa rampant, not just in Mombasa alone. It has been rampant in Mombasa, it has been rampant in Nakuru and Mombasa, and even Kisumu. Kwa hivyo tunaipinga in the highest terms possible. Kwamba serikali ya Kenya, sitaki kuongelea mambo sana, lakini kwa sababu najua kwamba iko kotini, ule kijana atapata haki. Atapata haki na apate haki kabisa. Kama kweli walimufanyia, let them face the full force of the law. And I want to be very categorical that in this county government, hata ukiwa Nairobi county government, wewe kama mheshimiwa Kachakwa, wewe hata ukiwa kama wewe ni Susan Kihika wa Nakuru na wewe ni governor, ama wewe ukiwa ni Fernandez Barasa na wewe ni governor wa Kakamega, hatutaruhusu ya kwamba magavanas sasa sahii wanaanza kutulumu wa Kenya. Hiyo maneno ni mbaya sana. In fact, the council of Kenya, the chairman, Mheshimiwa Waikuru, you should look into this issue. If the governors of this republic are not following the rules of the law, they are not playing with the books of the law, they should be incriminated and instigated so that they can face full force of the law. Kama ni kotini aende, kama amekuwa summoned aende. Hatuwezi ruhusu, tumekataa. Na come 2027 wewe governor, we shall vote you out whether you like it or not. Na tutatumia hiyo to vote you out. Asante sana wabunge wenzangu, kwa majina Samson Muhula, bunge Likoni. Nataka nizungumze kiasi kuhusiana na mambo mengi ambayo yamefanyika. Tutaanzia na kijana wetu mdogo ambaye anaitwa Bruce, mwana blogger. Na hii ni ushauri pia nataka nipeane kwa wanabunge kwa jumla. Kwa sababu mara nyingi tunapiga siasa lakini hatujui kwamba mipaka yetu inafika wapi. Mara nyingi wanabunge wanapiga siasa lakini hawajui kwamba mahali ambapo haki zao zinaishia ndio haki za wengine zinaanzia. Wengi wetu tunapiga siasa kama vipofu, hawaelewi kwamba sasa napigwa vipi. Yes, tunafahamu ya kwamba kuna freedom of expression. But the moment we are exercising the freedom of expression, we don't understand that we are infringing the rights of other people. Wewe Mungu amekupatia, katiba imekupatia uhuru ya kutoa maoni. Lakini sasa ile uhuru yako wewe unaitumia vibaya, unaiabuse kwa kutukana watu na kuingia katika affairs za watu wengine, which is very wrong. Sasa lazima ujue ya kwamba hata kama umepewa freedom of expression, lazima ufike wapi, mpaka yako inafikia wapi. Kwa sababu siasa tunasema kwamba is a dirty game. Indeed, politics is very dirty and rotten. Na wakati gani utajua kwamba ni rotten? Wakati ambapo utakosa kuweigh the consequences that are laying ahead of you. Kwa sababu wakati unadili na mtu, hujui kwamba wewe ni mtu ni mnyama kiasi gani. Lakini wakati sasa atakapokuja kufanyia unyama kwa sababu wewe ulikuwa umevuka mipaka yako, ndio kumbe utakuja kujua kwamba huyu mtu ni mbaya. Nataka niseme ya kwamba hivi. Mara nyingi kuna wengi wamekanyaga nyoka. Na nyoka karuka kaenda. Na wengine wamekanyaga nyoka, nyoka kawauma. So which one do we take? Lakini wengi wanajua kwamba wale ambao nyoka mawauma, wanajua ya kwamba hata akiona kamba mahali kipita mahali, yeye bado ataona kwamba ni nyoka, lakini si nyoka. Najaribu kusema nini wapendwa, ni kwamba kuna vitu fulani ambao sisi lazima tujue. Tupige siasa za kweli, siasa ambazo haiingiliani na maisha za watu wengine. We are free and let us give our opinions in the right manner that cannot offend the other people's rights. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Bruce, hata kama anatafuta haki, haki itafute ndio, lakini pia jua ya kwamba walikuwa wamefanya makosa. Kwa sababu there is no way unaweza kuattack a whole governor in that manner. Alafu una expect kwamba ati kwamba sasa wewe mambo yako yakuwe mzuri baada ya kumtukana governor na haya matusi yote. Kuna mambo mengi ambayo unaweza kuattack nao governor. Kuna vile unaweza critic governor ama unaweza kumpiga, but not to abuse.
criticism inakubalika. Unaweza kumpinga, lakini matusi ndugu yangu si mazuri. Mimi nakuonya tu ndugu yangu, kijana mdogo, toka kwa matusi. Kama ujui siasa, njoo tukufundisha siasa vile siasa inapigwa. Sisi hatupigi siasa ya matusi.